Mwanzo mimba sikujua ningeshikwa na umzingu. Nikilia usiku ninahisi dunia inanipingo. Nimebeba ahadi zako lakini sasa Baba, shikamoo. Mahaba, ujambo? Sijambo. Salama lakini. Salama. Nimetoka kwa yule kijana kumweleza swala la mimba. Lakini amekataa kata. Amekuwa mkali sana. Na amesema nisije tena nikajaribu kumweleza swala la mimba. Atanipiga. Embo, nikuulize swali. Sawa. Hii mimba ni ya kwake kweli? Ni ya kwake baba. 100% hiyo mimba ni ya kwake? Kabisa, mimba ni ya kwake. Ya kwake. Embo, nisikilize vizuri. Sawa. Kama amekataa mimba sio ya kwake na mimba ni ya kwake, amekataa, iwe mwanzo na mwisho. Sihitaji tena umfatefate umwambie kuhusu swala mimba. Sitaki tena, naomba nakueleza sifanyaje. Sitaki. Alafu pia sitaki umfatefate yeye wala uende kwake au kwa wazazi wake. Sihitaji hicho kitu. Sawa? Kama yeye amekataa, fanya kama kijatokea kitu. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho. Fanya kama kijatokea kitu. Sawa? Sawa. Hilo swala naomba niachie mimi mwenyewe. Sawa? Sawa. Na wale wako uende, tutagombana. Tunafanyaje? Tutagombana. Akaniletee kikombe changu cha chai. Habari yako kijana? Nzuri, shikamoo. Marhaba. Salama lakini? Salama. Mguu ulikuwa unakuja kwenu hivyo. Na swala kubwa mimi la kuja kwenu kijana wangu ni juu ya mdogo wako kumtia mimba binti yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu swala hili moja. Ongea vizuri na mdogo wako juu ya kuikubali ile mimba. Mimi swala langu nataka ikubali tu ile mimba. Maana mimi sio mpumbavu wala sio mjinga kuzunguluka nyumba zote hizi mpaka nije kutoa kwenu. Au binti yangu sio mpumbavu mpaka kaja kwa mdogo wako. Ina maana anajua kitu gani ambacho anachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana kijana wangu. Maana wewe ni mtu mzima, kidogo una busara na hekima. Kwa hiyo hebu ongea vizuri kwanza na mdogo wako. Sawa? Haikubali tu ile mimba, mimi swala langu ili liende mbashara. Mimi bado sijakuelewa ujue, kwa sababu mdogo wangu kwa jinsi ninavyomjua mimi hawezi kufanya jambo kama hilo. Kwa sababu nimekuwa naye mimi tokea mtoto. Namjua kwa sababu hanaga mambo mengi. Sasa unavyoniambia hivyo kwamba kamtia mtoto wako mimba na kwa sikuelewi. Yaani bado sijakuelewa mzee. Kijana, mimi sio mpumbavu wala sio mjinga mpaka nimekuja kwenu. Sawa? Sio mpumbavu wala sio mjinga, usinione hivi mimi. Mimi shida yangu nataka tu ikubali ile mimba. Sijui wamekutana wapi, wanapitia wapi. Yule ni kijana yule. Mkubwa yule, anaelewa anachokifanya yule. Naelewa. Na muda wote sio kwamba wewe upo naye. Hapana. Kijana wangu, naomba sana, tena sana.
ongea na mdogo wako ili mkubaliane na hii hali, ili mimi nikubaliane na haya matokeo yangu yanayosema. Sawa? Kabla sijachukua maamuzi yangu, utapoikataa basi nitachukua maamuzi yangu. Nakutakia siku njema. Sawa baba? Chanzo mimba sikujua ningeshikwa na mzingu, nikilia usiku ninahisi. Sasa mdogo wangu, nimekuita hapa tuzungumze jambo moja. Nilipokuwa natoka kazini nilikutana na mzee Lomalisa. Ila kitu ambacho aliniambia sikukielewa kwa muda ule. Kwa hiyo nimekuita hapa ili uniambie. Kaniambia kwamba umempa mimba mtoto wake. Ili swala lina ukweli kiasi gani? Hebu niambie. Bro, mimi nadhani hata wewe unajua kushinda kwangu, kwamba nikitoka chuo nyumbani chuo. Sasa mimi huo muda ambao napata kwenda kumpa mtoto wa mtu ujauzito, nimepata wapi huo muda? Unajua mdogo wangu, ni heri ukaniambia ukweli. Kama kuna kitu chochote, ni bora uniambie, kwa sababu yule mzee jinsi alivyokuwa anazungumza, hakuzungumza kwa wema kabisa. Kwa hiyo inamaanisha pengine labda inawezekana ni kweli. Na mimi ndo kaka yako. Niambie ukweli. Kaka, wewe ni mtu wangu wa karibu. Na pindi mimi ninapopata matatizo, wewe ndo wa kunisaidia. Na hususa kama hivyo changamoto za mimi kwenda kumpa wewe mwanamke ujauzito, ni jambo la heri, sababu ni ongezeko la familia kwetu. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kukataa ujauzito ambao najua mimi nimehusika. Lakini yule binti anajaribu kunisingizia mimi, lakini mimi sihusiki. Labda kaka nikwambie, wale wameona hali halisi ya maisha kwetu hapa. Kwa hiyo wanajaribu kujisogeza karibu na sisi ili mambo yao yazidi tu kusonga. Lakini kaka, ondoa shaka katika hilo, mimi sihusiki. Konda kuniambia hilo swala halina ukweli wowote, si ndio? Halina ukweli kabisa. Basi sawa, haina shida. Naomba unisikilize kwa umakini sana wewe mwanamke. Sasa hivi imekuwa kero sana hapa mtaani. Na hapa mtaani wanajua kabisa mimi sina tabia hizo ambazo wewe unataka kunipakazia. Hivi wewe mwanamke, kwa nini unapenda kunisingizia mimi mambo ambayo sijahusika? Eti unajua dhahiri kabisa hiyo mimba sio ya kwangu. Kwa nini unadiliki kunisingizia kwamba mimba ni ya kwangu? Na swala la mimba wewe ulikaa na nani ulikubaliana mpate huyo mtoto? Sikia, tafuta baba wa hiyo mimba na uhakikishe unampa hiyo mimba mtu husika, sio mimi. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo wewe unadhani hii mimba ni ya nani? Unavokataa. Hii mimba ni yako, na mimi siogopi kusema lolote kwa sababu nina uhakika na kitu ninachoongea. Kwa hiyo hauwezi kunizuia kuongea lolote juu ya mimba kwa sababu mimba ni ya kwako. Na shangaa unachokataa, unakataa kitu gani? Labda nikuulize kitu. Hii mimba ni ya kwako. Wewe kwenye swala la mimba mnikana nani mkapanga kuhusu mpate mimba? Mimba ni ya kwako. Nijibu, ulikana nani ukapanga wewe ubebe wewe ujauzito? Ndio hivyo, tayari limeshatokea, mimi nina mimba yako. Kila kitu mimi nafanya kwa mipango. Kwa kuwa kunishirikisha swala la kubeba mimba, na hiyo mimba najua mimi sihusiki, sio baba wa huyo mtoto. Sijui unanielewa? Na ukiendelea kunisakazia, najua unataka kujua upande wangu wa pili mimi ni nani, na nitakuonyesha. Na ninaweza kukufunga sababu umeniletea kitu ambacho mimi sikukuruhusu wewe kubeba. Kumbuka unavoleta mtoto duniani lazima umpangie mipango ya kuishi, sawa? Na mimi sasa hivi sijafikia huo wakati wa kumleta mtoto duniani. Sikia, tafuta baba wa huyo mtoto. Uchaina sema kubali, tule himi
kiapo ni wetu, si yangu ya dhuluma. Nipokee kwa upole, tuwe familia inang'ara. Mategemeo yamejaa, yaishe kwa matumaini sasa. Kila hatua napiga pekee, machozi yanacheza nikiwaza chanzo mimba, sikujua ningeshi. Baba kijana mwenyewe ndio huyo. Kijana. Sasa hizi. Sijaziandika. Umemwona alivyo mjeuri? Na ndio yupo hivyo hivyo. Tena alivyo ana hata adabu, anakujibu hadi wewe mtu mzima. Kijana, mimi nimekuja na swala hili moja tu. Nataka nikuulize. Hii mimba alikuwa nayo binti yangu ni ya kwako? Hivi mzee, mbona unanifanya mimi nifikirie na nizidi kwenda mbali sana? Kukuona wewe na binti yenu kwamba wote ni akili yenu ni moja. Hivi mzee, hiyo mimba ipo kwangu kwake? Nimekuuliza ili swali hili moja, si kwa makusudi wala kwa bahati mbaya, ila nilitaka nifahamu. Wewe ukitaka kufahamu, kaa chini, ongea na binti yako, sio kuja kwangu mimi. Umenivunjia heshima. Sawa wewe mzee? Na nikwambie, kitendo unachokifanya na binti yako, kwanza mmenivuruga. Naweza nikawachapa makofi sasa hivi. Tokeni. Sawa. Toka. Twende mwanangu. Samahani kwa usumbufu. Mzee. Kitu zima ovyo. chanzo. Hivi wewe Mary, mbona umeichafua sana familia mwanangu? Mbona unaita itikeli ambazo hata sizielewi? Sister, umezingua. Kwenye hili umezingua. Yaani mwanangu uje unaona wote umetembea na ule mshamba yule. Yule mimi sina mwana kolo tu mtaani hapa. Mshamba mwenyewe ana hela ana chochote. Oya sister, umezingua sana. Nakwambia hivi. Fanya juu chini. Yule mshamba mwanzo akubali hiyo mimba hiyo. Mimi sichekeshi wala silembi. Na unanijua sio kama unasimuliwa. Toka upo mtoto uko unajua kabisa kaka yangu kachafuka. Tena nimechafuka na roho. Sasa sister, nakwambia kitu kimoja mwanangu. Nilikuwa nakurespect sana kwa kwenye hili nimekushusha vyeo. Na ili swali alichukua mshua na alichukua mimi mwenyewe. Ili swala nimelivalia njuga mimi. Hamna mtu yote ambaye atakalishika ile swala. Sio mjomba wala sio shangazi aje hapa sio. Mimi ngo nitaenda kuongea naye hapana. Huyu naongea naye mimi mwenyewe. Kwa sababu yule mtoto mdogo tu mwanangu mimi antililisha hata kidogo yule mtoto yule. Sasa nakwambia hivi. Zingatia hili. Nenda kwambia yule kolo akubali hiyo mimba hiyo. Na nakumbusha kitu kimoja. Mwanao hii namba chafu. Hii namba chafu ujue. Mary hii namba chafu. Sasa 62 wala sasa 77. Mimi namba 6. Akili zangu zipo 6, yani akili 6. Ukizitoa tu tatu mwanangu umenichafua.
Umevuruga. Nachokifanya mimi nakijua mwenyewe. Mtaani kote mwanangu mimi hapo wanijua. Wanijua mtaani kote hapa. Wewe toka ulivozaliwa umekuwa mimi ndio unanikuta mimi nasebenza tu hapa mtaani. Ujue mwanangu mshwari kuzingatia kila kitu ujue. Alafu wewe kitu kidogo tu unakuja kuzingua. Oya. Mistake nilirudie hili. Ila tekeleza. Naenda zangu hivi. Nikirudi hapa jioni nakuta kila kitu kimenyoka. Sio kama mshua atakuuliza, mimi ndio nitakaye kuuliza. Mshua ataambia kaa hapo. Ataambia tulia mwanangu. Mimi nalimaliza hili. Mshua kwa sababu atakuchekea chekea. Na nakusisitiza ili namba aliyevaa mshua nimevaa mimi. Nenda katika mazingira yangu lakini nini wewe? Unaongea mbele yangu wewe? Unanyanyua mdomo mbele yangu? Wewe mwanamke tu. Hanake vipi hawa? Unanyanyua mdomo mbele yangu? Aya kwamba utakauli nani hapa? nilivyokuona wewe Kolo. Tena umezingua kinyama mwanangu. Unaniweza sawa? Sikia nikwambia kitu kimoja. Nimefika nyumbani pale, nimesikia mwanangu umeharibu. Alafu sasa cha ajabu na cha kushangaza, ulivyoharibu alafu unapakataa. Wewe mwanangu unanichukuliaje wewe?
Wewe unanichukuliaje mwanangu wewe? Wewe mwanangu. Ujue mwanangu hii sura ya baba ujue. Alafu taajabu hata baba mwenyewe pia sura hii nimempita. Unaona mwanangu? Hii sura ya baba alafu baba pia nimempita vile vile kwa sura mbaya. Shetani kaliogopa. Shetani mwenyewe kaliogopa mwanangu. Alafu ulichokifanya mwanangu mimi sijakipenda kabisa ni. Umemtia mimba mdogo wangu. Alafu hii mwanangu unaikataa ile mimba. Mwanangu unanichukuliaje wewe? Hiki kitaa chote hiki. Wananijua mimi nani? Wananijua mimi nani? Alafu hii mwanangu unamtia mimba mdogo wangu, unaikataa unacheka chaka na mwinda mwanangu, sio? Mwanangu mimi nina akili 6. Sina akili, sina namba 45 wala 62. Mimi nina akili 6. Ukizitoa 3 tu mwanangu unachokifanya na kijua mwenyewe. Sasa sikia. Usinichukulie dhafu, usinichukulie macho ya huruma. Mimi si baba yako, wala si mama yako, wala si ndugu yako. Ulipoingia, umeingia miziki sio. Alafu ilikuwa la ruba ili mwanangu. Hata komando kipesi mwenyewe kwa la ruba alishindwa. Wasa wale ruba ndio nilikuwa mimi hapa. Ulipoingia siko. Sasa nakwambia kitu kimoja, naelekea zangu hivi. Nakupa masaa 24. Masaa 24. Nataka kubadilike pale. Nataka majibu yalikuwa mazuri. Sasa nirudi huko tena nakuta mwanangu unaanza kuleta mambo yako akisenge mambo yako akijinga. Usimwone yule mzee kaka pale, ukumwona mzee yupo kimya. Jeshi lake nipo hapa. Anikubali kila hali ya mali. Ananijua mwanangu mimi kamanda nipo. Mimi nina sura ya baba mwanangu. Hata baba mwenyewe mwanangu sura nimempita. Nakwambia hivi. Usiangalie chini wako. Niangalie mimi, unaongea na mimi. Sawa? Naenda hivi, narudia tena ikauli, naenda hivi. Nakupa masaa 24. Majibu yako nataka yawe mazuri. Bila hivyo, mwanangu hii sura mwanangu mimi nina sura mbaya, hata shetani mwenyewe anaiogopa. Shetani mwenyewe kwenye moto tu ulivyoiona mimi tu, akarudi akatuchumaa kwanza. Akaniambia mwanangu mimi nimekushindwa. Wewe una sura ngumu kuliko hata mimi. Alafu leo mwanangu anachukua mimi hizi. Iko kichwa iko. Nitakining'iniza. Alafu nitaning'iniza pale kwenye zile kamba za umeme. Alafu washikaji wote akipita wanapita selfie. Alafu anasema Muni kapita. Muni kapita. Unapoongea mwanangu unaniangalia vizuri mwanangu, usiniangalie kwa madharau namna hiyo wewe. Wewe kono nini? Usiwe kama watoto wa Msimbazi wanakimbia mechi uwanjani. Wewe vipi mwanangu? Potea! Pumbavu wewe. Oya, masaa 24 nakupa mwanangu. Masaa 24 nakupa. Sitaki mambo ya kitoto wala sitaki mambo ya kijinga na sitaki mambo ya kisenge. Nimemaliza. Potea na wewe. Pochai. Mimi leo nimekuita hapa. Nina ombi moja tu kwako. Ombi gani? Nilikuwa naomba Pochai, ukubali hii mimba. Ukubali tu. Kwa sababu nyumbani wamekuwa ni wakali sana. Hasa kaka. Mary, siku zote nimekuwa nikizungumzia hili swala na wala sihitaji kusikia. Lakini Mary, mbona unajaribu kunibebesha mzigo ambao sio wa kwangu? Pochai, lakini hii mimba ni ya kwako. Labda nikwambie, kama siku moja utanihitaji na kuniita, jaribu kuniita kwa jambo jingine na sio jambo hili. Sawa? Mimi siwezi kubeba mzigo ambao sio wa kwangu. Na sipo tayari kabisa kubeba mzigo ambao sio wa kwangu. Sijui umenielewa? Nyumbani baba na kaka wamepanga kukufanyia kitu ambacho ni kibaya sana. Na mimi sitaki hili lijitokeze. Ndio maana nimewahi kukuomba ukubali tu. Hata kama wewe hautaki kulea, basi kubali. Unasikia Mary? Hili sio ombi na wazazi wako wanachotaka kukifanya acha wafanye.
lakini kwa swala la mimi kukubali ujauzito sio wa kwangu, siwezi nikaifanya hiyo dhambi. Kocha inasema kubali tule hii mimba. Huu mzigo wa kiapo ni wetu, si yangu ya dhuluma. Nipokee kwa upole, tuwe familia inang'ara. Mategemeo yamejaa, yaishe kwa matumaini sasa. Kila tu anapiga peke machozi. Nimejaribu kufuata mara kadhaa kumwomba tu ikubali. Jamaa amekuwa mgumu, hataki kusikia kabisa swala la mimi. Yaani nimejaribu kutumia kila aina ya mbinu mnajua kumshawishi ikubali. Amegoma kata. Hataki kabisa kusikia. Tena mpaka inafika hatua ananitishia akikutana na mimi nikimweleza swala la mimba atanipiga. Yaani hata sielewi nifanye nini. Yaani huwezi amini, nimejaribu kwenda naye kwake hadi nimejaribu kwenda na baba hadi kwake. Lakini bado amekuwa ni hataki, amebaki na msimamo wake ule ule. Yaani udugu wangu hata sijui nifanye nini. Unajua wewe ni mwanamke. Na mwanamke kaombea ushawishi. Inabidi umshawishi vizuri. Atakuelewa. Udugu, wewe yule jamaa umjui. Yaani nakwambia kila mbinu ambayo nimetumia kumshawishi nimetumia. Lakini ni haelewi. Yaani kabaki na msimamo wake ule ule, hataki kusikia swala la mimba. Hivi sijui unanielewa nikikwambia amebaki na msimamo wake ule ule. Hataki kusikia. Mimi nitakusaidia jambo. Nitaenda kwa Pochai kuongea naye. Maana huaga nipinge chochote shemeji yangu. Unajua hapa nimekuja kwa sababu moja tu. Kuhusu mimba ya Meli. Kwa asilimia zote mimba ya Meli ni yako. Na mimi namjua sana rafiki yangu. Hana masuala ya kurukaruka. Kwa hiyo tafadhali usikatae ile mimba. Pia familia yao hawana shida kwamba wewe utoe huduma ya mtoto. Shida yao ni moja tu. Ukubali tu kusema mimba ni ya kwako. Mariam, kwamba hicho ndio kilichokuleta hapa au hilo ndio jambo ambalo limekuleta hapa sasa hivi? Na kama ndio jambo ambalo limekuleta sasa hivi, naomba unyanyuke uende. Pochai, kuwa mwelewa. Usiwe mbishi. Mimba ni ya kwako. Mariam, inaonekana wewe ni mgumu sana kuelewa. Basi nikutakie mchana mwema. Chanzo mimba, sikujua ningeshikwa na umzingu. Nikilia usiku, ninahisi dunia inanipingo. Nimebeba hadi zako, lakini sasa umeniacha. Kama upepo unavyopwati bila kuniambia. Nilipotea kwa ndoto zetu tulizofanya niamini. Sasa uko wapi? Unalia, unanikimbia kwa dharmini. Nimebaki nakumbuka sauti yako ikiniazimia. Hekima zote zimenielemea, lakini si kamili. Kocha inasema kubali tule hii. Nimerudi tena kwa mara nyingine. Na kwa mara hii nimerudi nalitaka jibu langu. Kuhusu swala la mdogo wako kumtia mimba binti yangu.
mmekubali na ile swala au umekaa naye umeongea naye? Kwa sababu nikaweza nikachukua maamuzi magumu ama maamuzi mabaya, nikaja nikaonekanika ni mbaya zaidi. Ni kitu ambacho sihitaji. Nataka swala moja tu. Umekubaliana nalo? Sasa usitake niamini maneno ya majirani kwamba wanasema wewe ni mchawi. Usitake niamini hivyo. Wewe mzee, nakwambia mara ngapi kwamba mdogo wangu hawezi kufanya kitu kama hicho? Kwa nini unakuwa sio muelewa? Mdogo wangu kwa jinsi ninavyomjua mimi hawezi kufanya kitu kama hicho. Hiyo mimba unayosema yeye labda akapewa na mtu mwingine, unakuja kumsingizia yeye. Mimi namfahamu mdogo wangu vizuri. Sijui unanielewa hapo? Hivi, hamna wazazi nyinyi? Mpaka inafikia hatua mtu mzima mimi kuniita ni mchawi. Nimeshakukuroga wewe? Ama nilishakufanyia kitu kibaya? Ulishawahi kunifuma mimi mpaka ukaniona mimi ni mchawi? Chunga ndimi yako hiyo. Kijana, chunga ndimi yako. Sijui unanielewa vizuri? Sasa nisikilize. Naomba nisikilize. Kaa naye tena mdogo wako vizuri na uonge naye kabla sijachukua maamuzi magumu. Hayo maamuzi unayoyasemea wewe yachukue kabla sisi hatujachukua maamuzi yetu. Wewe vipi wewe mzee? Kwa nini hujiheshimu? Mkubwa mzima ovyo. Sawa kijana. Mimi naondoka. Na anamwachia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kunilipia hili. Sawa baba. Yaani wazee wengine bwana. Yaani wapo juu mkubwa mzima ovyo, kwenda huko. Pole tuwe familia inang'ara, mategemeo yamejaa, yaishe kwa matumaini sasa. Yaani bora nipokutana na wewe mtoto. Wewe ni mwanamke gani unashindwa kujielewa? Hivi umekosa watu wote wa kuwasingizia kuhusu hiyo mimba yako, ukaona bora umsingizie mdogo wangu, si ndio? Naongea na wewe. Yaani umekosa watu wa kuwasingizia kabisa, ukaona bora umsingizie mdogo wangu kwa sababu tunajitafuta. Umeshindwa kukaa chini kufikiria baba wa mtoto wa hiyo mimba ni nani? Naongea na wewe. Hebu muangalie, mwanamke gani? Mbona ufanani na mambo kama hayo? Like serious. Serious kabisa unamsingizia mdogo wangu. Kama kuna kitu unakitegemea kupata kutoka kwetu, nikwambie mapema kwamba umekikosa. Na ukiendelea na tabia hii, nakwambia kuna kitu kibaya kitakukuta mbele yako, hautaamini macho yako. Hebu muangalie. Pole tuwe familia inang'ara, mategemeo yamejaa, yaishe kwa matumaini sasa. Kila tu anapiga peke, machozi yanacheza, nikiwaza nini mwisho wa huu mkwamo unanifunga. Je, nyumba haijakamilika kwa misingi tunayosaka, ama umerudi moja kwa moja ukaamua kunipoteza? Mambo. Hivi wewe, mara ngapi nimekukataza kuja ofisini kwangu bila taarifa? Na nilishakwambia pindi nitakapohitaji uwepo wako basi nitakutafuta. Vipi? Mbona umekuja kijiweni? Nimekuja hapa nina jambo moja. Mimi nina mimba yako. Au sio? Yaani unaongea umerelax kabisa kwamba mimi nimekuja hapa nina mimba yako. Kumbe nyewe wanawake akili hamna, si ndio? Yaani umekaa umejifikiria bila kupewa ushauri na mtu yote yule, ukabeba mimba. Alafu leo hii unakuja unaniambia mimi una mimba yako. Hiyo mimba ni ya kwangu, ni ya kwako?
Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi kwako nilikuwa kama sehemu ya kutumia tu, sio kutumika. Kwa hiyo mimba natumai ingekuwa bora zaidi ungelea mwenyewe, na mimi sitakuwa na taarifa yoyote kuhusu mimba yako. Natumai utakuwa umenielewa, si ndio? Sasa sintapenda siku nyingine kukuona ukija ukiniambia nyimbo zako kwamba una mimba yangu. Chukua hiyo, itakusaidia. Shikamoo baba. Malaba, siwezi kukuambia ujambo wala unaendeleaje, maana yake nishachoka na hivi vitimbwi vyenu. Hivi ni watoto gani nyinyi ambao hamsikii wakubwa, hamueleweki, mpo kama sungula waliokosa uzazi? Hivi we mtoto umeufanya umalaya wote mpaka ukaamua kuambukiza sasa na binti yangu. Aya, sasa binti yangu kashana sasa kitumbo kama kile kimeshaja, akijulikaniki baba nani? Aliyemweka hiyo mimba ni nani? Hajulikaniki. Sasa nataka niambie, maana yake nyinyi wote ni nani yenu moja, nyinyi kundi lenu moja. Nataka nijue. Naomba uniambie hapa hapa mwenye ile mimba aliyombebesha yule mtoto ni nani? Maana wewe unajua. Kutwa kuchwa mpo wote kuhangaika kwenye mabaa, kwenye nini? Mwenye ile mimba ni nani? Naomba niambie haraka. Kabla sijafika hatua mimi hapa, naomba niambie mwenye ile mimba ni nani? Baba, taarifa unazonipa ni ngeni. Na mimi sijui kama Mary ana mimba. Ndio kwanza unaniambia wewe hapa. Astaghfirullah. Ina maana wewe hujui shoga yako kama mwenye mimba? Hakuna ninachojua baba. Sasa wewe kama ile mwenye mimba wewe humjui, nakupa masaa 72 tu mwanangu. Nataka umjue mwenye ile mimba. Ikishindikanika kumjua mwenye ile mimba ni nani, maana yake nyie wote ni kundi moja. Mpo kama vipepeo, mnarukaruka wote pamoja. Toka asubuhi mpaka jioni. Unamrudisha mwanangu saa 4 za usiku, siju saa 10 za usiku. Alafu unaniambia haumjui mwenye mimba. Sasa nataka nijue mwenye yule mimba. Nakupa masaa 70 ngapi? 72. Umjue mwenye ile mimba. Pasipo kumjua mwenye yule mimba na kusweka wewe ndani mpaka yule panyalodi mwenzako nani. Sijui tunaelewana? Naondoka hivi. Chanzo mimba sikujua ningeshikwa na umzingu. Nikilia usiku ninahisi dunia inanipingo. Nimebeba hadi zako lakini sasa umeniacha kama upe. We mzee, we mzee, kumbe mwanga? Mwanga babu yako. Wewe mchanga umechota nini? Nakuuliza huu mchanga umechota nini? Pengine naenda kujengea nyumba. Wewe hujana kuzoa sehemu zote, hujazoa nipo kanyaga mimi. Unajifanya mchawi? Sasa wewe uchawi, ngoja tuone. Nyanyua mguu, nyanyua mguu. Nyanyua mguu nitoe na mimi. Si unataka tulogane? Si unataka tulogane? Anza. Wewe uliogo umekuwa nani? Hela zenyewe hauna. Pumbavu nini? Tena shika adabu yako. Tena unikome kama ulivyokoma kwenye tumbo la mama yako. Mzee, mbavu. Kumbe pumbavu za kwako. Kumbe mtoto mdogo wewe, nilikuwa na kutest tu. Ungejaribu uone. Hii namba nyingine wewe. Sawa, afu koma kunifuatilia wewe mzee. Sawa? Na kama umetumwa, waambie hao walio kutuma wamekosea mlango.
Usione mimi kama siongei. Sawa? Fanya mambo yako mzee. Usiniruhusu mimi nikaruhusu hisia nyingine. Naweza nikakuharibu muda wote. Sawa mzee? Mwambie na binti yako. Sasa hivi sio yule tena ambaye mlikuwa mnanifuata. Ukinifuata kwa mara ya mwisho ndio muda wa kumalizana na wewe. Tupa mchanga. Shenzi wewe. Mwana alamu. Mtu mzima ovyo. Sura kama babu yako. Shenzi. Vipi mume wangu? Mbona mapema leo? Mbona kama upo sawa? Una matatizo? Ni kweli mke wangu. Kuna tatizo. Tena sio tatizo dogo. Kuna tatizo kubwa linalonisumbua. Yaani nashindwa hata kuelewa nifanyaje. Asa mume wangu. Matatizo si ni sehemu ambayo tumeambiwa binadamu. Unapokuwa na tatizo, lazima unishirikishe mimi kama mkeo ndani ya nyumba. Kwa sababu tatizo lako ni tatizo langu na la kwangu ni la kwako pia. Asa unapokaa peke yako unawaza, unafanya hivyo yani mimi nakuwa hata sikuelewi. Niambie shida. Basa. Unavyoniona hapa. Nimempa mimba mtoto wa mzee Ramadhani. Wewe ni mshenzi eh? Yaani umekaa hapa, mimi najua labda una mambo ya maana ya kwanza, eti nimemtia mimba mtoto wa mzee Ramadhani. Ina maana umeshindwa kutia mimba hapa nyumbani kwako kwa mkeo. Umeenda kutia mimba watoto za watu huko nje. Serious kweli? Tumekaa miaka mingapi hapo kwenye ndoa, hata mimba ndani haujaleta. Uko na dangadanga nje ndio umeenda kutia mimba watoto za watu, sio? Wewe. Wewe umetoka huko umenikuta na mawazo yangu hapa. Ukasema jambo langu ni jambo lako. Sasa nakupa taarifa unashangaa. Kinachokushangaza ni nini hapa? Lazima nishangae. Mimi najua labda unawaza vitu vya maendeleo ndani ya nyumba. Kumbe unawaza kwa ajili ya upuuzi wako unaofanya huko nje. Eh? Kweli? Yaani hapa ndani kitu gani ambacho kwa mkeo haukipati? Au mimi mkeo humu ndani sina kizazi? Bwana mimi hayo siyajui. Mimi nimejaribu kukwambia kama ulivyotaka wewe. Sasa swala la wewe kuanza kunifokea, swala la kwanza wewe kunilalamikia mimi alinihusu. Mimi nimejaribu kukwambia kile nilicho nacho mimi. Sasa matatizo yako ni matatizo yako. Sijui unanisoma? Kwa hiyo usitaki kunichanganya kabisa, usitaki kunichanganya. Na usitaki kuniharibia mood kwa maana nimetoka huko, nimekuja hapa ili nipumzike. Sijaje kupigiwa kelele. Sijui unanielewa? The shape she got. Unasema vipi na nani? Ha! Mwanaume ni mshenzi eh? Yini anadanga huko nje? Yaani nasema hivi, kama umetia mimba huko nje, na mimi naenda kujazwa mimba huko nje. Ukikuta kuna mimba huko ndani usishangae, mshenzi we.
ulipotea kwa ndoto zetu tulizofanya niamini. Sasa uko wapi? Unalia, unanikimbia kwa dharmini. Nimebaki na kumbuka sauti yako ikiniazimia. Hekima zote zimenielemea, lakini si kamili. Pocha inasema kubali, tule hii mimba. Huu mzigo wa kiapo ni wetu, si yangu ya dhuluma. Nipokee kwa upole, tuwe familia inang'ara. Mategemeo yamejaa, yaishe kwa matumaini sana. Baba. Kipenzi changu. Mimi nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba umsamehe yule kijana. Usimfanye kitu chochote kile kibaya. Najua amekukosea adabu. Amekujibu majibu mabaya. Lakini baba, naomba umsamehe. Na pia nakuomba ujaribu kuongea na kaka pia. Kwa sababu kaka ni mkorofi. Na amekuwa anamuinda yule kijana wa watu mara nyingi sana. Amepanga atamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo baba, mimi nilikuwa naomba uongee na kaka pia. Asimfanyie yule kaka kitu kibaya. Mimi nitaongea naye, atakubali na kila kitu kitaisha. Ila nyinyi mumsamehe. Una akili wewe? Kichwani kwako kuna akili vizuri? Unampenda sana yule mwanaume kuliko mimi baba yako mzazi. Na kuuliza, unampenda sana yule mwanaume kuliko mimi baba yako mzazi?
Hivi kweli mimi nimsamehe yule kwa kitendo alichonifanyia? Amenitukana mbele yako. Tena nifikia hatua bado kidogo anipiga na makofi. Unaweza kutaka kusema kwamba yule kwao hana watu wazima yule. Yule hana watu wazima kwao yule. Sasa nitulia mimacho na kuuliza. Tena sasa nisikiliza vizuri. Mimi yule simsamehe kamwe. Sitomsamehe. Na atakipata cha mtema kunde. Atajiuliza kwa nini kaingia huu mziki. Usiniangalie na asila. Tena na asila yako wewe pamoja na yule mweu. Na yule mwingine nani yule mwenzako yule? Mnajitaga nyenyewe BFF. Sijui nani yule BFF wako najiita. Mariamu, na asila na nyie. Hamwezi kutuletea sisi kiumbe na hangaika babako tena kuto kwa ajili ya hicho kiumbe. Nikulishe wewe ni mlishe kakako na hicho kiumbe juu. Na nileta maswala ya kipumbavu. Silete maswala ya kipumbavu, mimi siwezi kumsamehe. Tena nitamnyosha na nitamtolea mfano yule. Sungula podi wewe. Usinitolee mimacho. Usiniangalie hivyo kama sahani ya Pluto. Toka hapa. Toka! Ala! Wewe dogo. Ina maana tufiki huko tunakoenda. Mimi nishachoka bwana. Waetos, wewe mtoto wa kiume bwana, jikaze utafinywa. Dada mwenye simuoni. Shakwambia kaze mtoto wa kiume. Wewe ungekuwa wewe ungejikaza. Oya, mimi nataka jibu moja tu hapa. Nachotaka mimi ukubali ile mimba au nikutoa utumbo na si vinginevyo. Usifanye hivyo kaka. Kwa nini unataka kumdhuru kijana wa watu? Kaka, ni mara nyingi sana nimeongea na wewe kuhusu hili jambo. Matatizo na misukosuko yote ambayo inatokea katika familia yetu ni mimi na sio kijana wa watu kaka. Na kuomba please. Usimdhuru kijana wa watu kaka. Na kuomba. Hivi wewe Mary? Mbona unapenda sana kukatisha mishani zangu wewe? Hivi wewe nani wewe? Wewe nani? Oya, usije ukanichanganya mwanangu. Misheni hapa hii haiwezi hata kuvurugika hata siku moja, hata mara moja. Nakumbuka kuna siku moja misheni yangu moja uliharibu.
lakini mimi nikakufungia nini nikakuacha. Sasa hii misheni hapa hii. Hii misheni ukinichanganya tu hadi wewe mwenyewe pia anatoa hiyo mimba hiyo. Sijali nikimpoteza mtoto au wewe. Hayo yote mimi naona donkea tu. Kwa hiyo sasa nachotaka mimi hapa, huyo jamaa wako huyo akubali jibu moja tu hapa. Akubali hiyo mimba hiyo au nitoe utumbo. Kaka, kama vurugu zote hizi ni kuhusu hii mimba, mimi nimeshakubali kwa baba. Chanzo mimba, sikujua ningeshikwa na umzingu. Nikilia usiku, ninahisi dunia inanipingo. Nimebeba hadi zako, lakini sasa umeniacha. Kama upepo unavyopwati bila kuniambia. Nilipotea kwa ndoto zetu tulizofanya niamini. Sasa uko wapi? Unalia unanikimbia kwa dharmini. Nimebaki na kumbuka sauti yako ikiniazimia. Hekima zote zimenielemea, lakini si kamili. Kocha inasema kubali tule hii mimba. Huu mzigo wa kiapo ni wetu, si yangu ya dhulma. Nipokee kwa upole, tuwe familia inang'ara. Mategemeo yameja, yaishe kwa matumaini sasa. Kila hatua napiga peke, machozi yanacheza. Nikiwaza nini mwisho wa huu mkwamo unanifunga. Je, nyumba haijakamilika kwa misingi tunayosaka, ama umerudi moja kwa moja ukaamua kunipoteza? Kila nafsi na mwanga, sioni pa kupumulia. Ulidanganya, ulikucha kama tufaa la ajabu la shamba. Macho yangu yamekauka, tena naota hata mchana. Usirudi nyuma, njoo tujenge kesho kwa matumaini ya jua. Kocha inasema kubali tule